This is your best mix of music, 98.4 Kappa FM, harmonizing studio. Yeah. And we've been dancing. We did the fire waste. Yeah. We did the Kungwaru. Kungwaru. Now let's talk about Kungwaru. Kungwaru is a massive song. Oh yeah? Like, it's a, I don't know, it's a combination of the beat, it's a combination of the video, it's a combination of the lyrics, I don't know. It's just everything you guys did came together and it's fantastic. Well done. This is a hit. Thank you. Certified. Sasa tumesema tunachambua mistari ya kwangwaru. Yeah. Ba kwanza tuanze kwangwaru. Ngwaru ni mtu? Alafu sasa tunasema kwangwaru yani kwake? No. Ngwaru ni nini? Kwangwaru. Look at this one laughing at me. Kwangwaru it means kwangwaru is dance. Oh, really? Says that kwangwaru. You know, unajua good thing about music, unaweza kulichukua neno ukalipa maana. Ndio. Alafu mtu mwingine akatafsiri kwa tofauti. Ndio. Kongwaru is a dance. Ah. Yeah. Okay. Yeah. So, and it's a dance that's done in TZ ama it's just kila mtu anaifanyanga ndio vile tujui inaitwa kongwaru. Yeah. Ah, yeah, sawa. So, tuchambue lyrics. Yeah. Cuz vile tulikuwa nasema before. Labda sasa nimetafsiri kwa ufupi. Kuna mtu anaitwa Babu Juma. Aha. Babu Juma alikuwa na ngoma yake anapigaga. Unajua zile ngoma ndogo zile. Ehe. Kwa kipiga kuna seri ya kucheza. Ehe. Kama umesikia kwenye salome ya Diamond na Raven. Yes. Raven anasema Babu Juma piga kwa kwaru, kwa ngwaru, kwa. Yeah. Yes. So yeye ni ngoma huyu mzee alikuwa na ngoma yake anapiga kidogo imeititi. Kwa kipiga ana seri yake ya kucheza. Kwa hiyo seri inaitwa kongwaru. Ndio hiyo. So tukaona okay, mbona jina kama liko nasty afu inaweza kupendwa hili. Baraka tu za Mwenyezi Mungu tukaliweka hapo. Watu wamependa. Wamependa. Thanks a lot everybody who support us. Tulikuwa nasema wasanii wa bongo wana mafumbo. Wana mafumbo kwenye ngoma zao. Like it's never just nakupenda ni hivyo. It has to be like misemi na nina. Unajua, unajua kitu kizuri kuhusu muziki wetu wa East Africa au culture bongo forever. Yeah. Muziki wetu sisi East Africa tofauti na West. Wenzetu West wanadio sana na melodies na beat. Beat kiwa kali tu. Sisi tunapenda lyrics. Tunapenda mpaka sasa tunajiuliza kwa sababu tunapenda sana movies za Kihindi, Indian movies, so tunapenda story, I don't know why. Kwa sababu hata mimi nikiwa naandika nyimbo, nikiweka tu melodies, inaweza kama melody nzuri lakini yani kama sitaweka maneno kumfanya mtu akae na afikirie, naona kama hai jamali yani naona kama sui na nitafute misemo nifumbe kidogo misemo mipya unasi ndani yake kama tusi sio tusi yani mtu akisikia yani apata tension kwamba hapo kasemaje burudia naanza ga hivyo ndio hiyo sasa so tuchambue kwa ngwaru haya wapenzi watazamaji angalau sasa tunajua kwa ngwaru ni dance ndio haya so the first line is I wish ningekuwa na mavumba mkwanja manoti ni kuhonge vya thamani. Vya thamani. So basically I wish I had money so that I can give you your worth. Yes. Right? Yeah. I'm not doing badly. Ama niwe fundi wa kuigiza kaka numba masanja joti usiwe mbali nami. Hapo utanisaidia. Nimesema kwamba niwe fundi wa kuigiza kaka niwe fundi harmonize voice niwe fundi wa kuigiza kaka numba masanja joti usiwe mbali nami yani natamani au niwe fundi wa kuigiza kama Kanumba. Niwe Kanumba is a best actor. Okay. Amefariki Mwenyezi Mungu amraze mara. Rest in peace Kanumba. Masanja joti usiwe mbali na Masanja is comedian. Joti is comedian. So, okay. Niwe fundi wa kuigiza kama Kanumba au Masanja joti. Yani niwe tunakuchekesha ili usiwe mbali na mimi. Nice. Na kuchekesha na kupetipeti usiwe mbali na yeye. Ndio hiyo sasa. Tuende sasa. My darling, I need you love, ni sawa? Yeah. Uwe nami haki ya Mungu nakupenda. Yeah, sote tutajua hiyo. Yeah. Usiwaamini ukishawapo wanakwenda. Nobody can show you love. Oh. Usiwaamini ukishawapa wanakwenda. Yani kwamba yani ukishapa unakwenda unajua bwana unakujaga na gia nyingi alafu ukijipa tukishazama ndichi hapo tuna ndio hiyo sasa haya tuingie kwa chorus basi o basi jilegeze like relax yourself ndio nikubebe mgongoni ielewi nani ielewi o basi jilegeze nikubebe mgongoni ielewi yani nasema kwamba jilegeza nikubebe mgongoni unajua migongo ipo mingi unajua
mtu mzima utambeba mgongo ukweli hivi haiwezekanidega nikudekeze nikutunze kama mboni. Yes, mboni is a bird. Yeah. Sindo? Hiyo ana. Wakija wapoteze jifanye kama huwaoni. Mbona kama kuna maliza haraka haraka kuna sehemu yani kuna kama kuna sehemu umeweka kadaraja kwamba tutakutana hapa katika shairi hili. Kisha niongeze ulivyofunzwa unyangoni. Hiyo ndio iachie tu kwa leo. Tuendelee basi. Chorus, Harmonize. Oh baby, asa dance ni kuone. Kuna shida kwangu haru tunajua wabamijo. Yeah. Wabamijo is ni mpenzi wangu. So leo nikaenda nyumbani niambie bwana yangu wabamijo is ni yoloba lugha ya Kinigeria. Oh okay. Yeah. wabamijo ululufemi pia ni mtoto mzuri. Yeah. Okay. Yeah. Oh baby, asa cheza ni kuone tuajua wabamijo, basi cheza nami. Aya, hapo tumeelewa. Yeah. Tuendelee verse 2 ya Diamond Platinum. Yeah. Aga, moyo wangu wa mwarubaini. Mwarubaini like the tree. That tree that has... Ule mwarubaini, nema. Iko chungu sana. Moyo wake ni mchungu sana mtu kimuudhi. Yani kwamba moyo wangu wa mwarubaini. Mchungu, kiuzeni kwamba moyo wake ni mupesi kukasirika ni mtu kimukia. Same mara 70, uo uzungu, sijazaliwa. Unajua kuna zile mtu anakukosea. Afu nambia, samee mara 70 bwana. Unajua zile. Kwa hata mtu kakuchiti, makusudi kakuchiti tena, kakuchiti mara 3, samee mara 70. Uzunguo sina. Aya, sawa. Kwenye uvungu uparemiwa. Samee mara 70, uzunguo sijajaliwa. Ungependa jua machini, kwenye uvungu uparemiwa. Kuparemiwa unaujua? Unajua ule mua. Yani miwa ni mua. Na tunajua mua. So ikiwa mingi inaitwa miwa. Ndio hiyo sasa. Miwa just basically hakuna yes. Yani mafumbo hapo miwa ni miwa. Yeah. Ungependa juu ama chini kwenye uvungu pare miwa, yani upare miwa. Upare miwa. Upare, unajua miwa kumua unapaliwa hivi yani. Yani kama kusafisha na kisu. Upare miwa. Sasa kuna mtu mwingine atafsiri vibaya. Yani kupara miwa vipi yani sielewi. Hakuna shida. Tuendelee. Tuko wapi? Nikumbatie baridini, hakuna shida. Yeah. Kwenye tunduka, ndo hiyo. Penzi likageuka chuki. Aha. Asuma, moyo wangu mio makuti si nijena kiberi. Yani kwamba moyo wake ni mpeso. Makuti unajua ukiweka kiberiti tu. Ndio hivyo, imeshawaka. Yeah. Yeah. Basi. Nyumba ikawa kibiti. Kibiti. Tanzania kuna sehemu inaitwa Kibiti, kuna kuwa na machafuko sana muda wote, mara watu wanatekana, mara leo polisi wameuliwa ama hivi na hivi. So anasema penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kama Kibiti, yani kukawa na machafuko ndani. Haya, tuone ni wapi kwingine sasa. I think nivo tumemaliza. Tumemaliza, si ndio? Kuna wengine ni repetition. Hey, well done. Hapo umefikia. Kamate ni teleze kama nyoka pangoni. Hapo ndo shughuli iko hapo. Haya, mpaka nimesema sasa afadhali tucheze ngoma tena, sasa kila mtu asikize akijua yani maana yake au sio? Ndio hiyo.